Karibuni sana to another video. Leo nimekuja town inaitwa Matasia, past Ngong, na nimeletwa huku kuonyesha 6 shops ambazo zimejengwa na precast concrete panels. So hapa niko na wageni, kuna mmoja mmekuwa mkimwona na kuna another lady hapa atajiintroduce. Mimi naitwa Nick Mwema. Naitwa Ian Kipto. Mimi naitwa Mrs. Payakuni. So, Mrs. Payakuni. Yeah. Karibu sana kwa channel. Naona duka zako zimetokea vizuri sana. Nimependezwa na vile zimekaa. Unaweza tuelezea experience yako ya hii mjengo? Hii mjengo nimeipenda. Hii mjengo ya precast nimeipenda sana. Kwa sababu hii mjengo inakuwa vile imenisefia. Vile nilikuwa natarajia kama ningelijenga na hii mjengo ingine ingeni cost pesa mingi, lakini hii ilinisefia pesa. Na tena hii mjengo ni ya haraka na ni mzuri kwa sababu inakaa smart sana. Hata nimefurahia, hata bado nitaendelea tu na precast. Bado nitajenga naye na nitaendelea naye. Nimeipenda. Okay. Nimependelea. Ukisema unataka kuendelea nayo, kuna ideas gani nyingine ya panels? Niko na ideas zingine ya nyumba zingine za biashara. Na niko na pahali ingine nataka kuweka fence. Hata iko pahali ingine tena nitaenda huko reserve pade ya Narok. Nitaenda huko tena nipeleke niende nijenge nyumba huko. Hivyo mimi kwangu nitastiki na precast ninazipenda. Na nimeona ni nzuri. Kwa hivyo niko na another project itaendelea hapa tu Matasia. Hizi hapa kwa town tu. Kwa ploti nyingine yangu tu. Okay. Niweke nyumba za rento kama hizi. Kwa hivyo nimependelea. Sawa sawa. Hapa Matasia vile tumekuja sijaona manyumba za precast. So ulijuaje kuhusu precast? Mimi nilijua kwa kijana wangu. Kijana wangu ako nje, anafanya kazi huko nje. Sasa yeye ndio alijua, sasa kujua akaniambia. Na kuniambia akaniambia pahali muko huko Ruaka, Two Rivers. Akaniambia niende huko, niende nione. Nikiona kama nitaweza pendelea basi tujenge naye. Mimi nikaenda na engineer Ian, tukaenda na yeye. Sasa nikaenda nikaona pahali ziko. By the way kuona hata niliona na nikadecide tu hapo. Na nikapenda. Sasa kutoka hapo sasa ndio nikakuja na engineer Ian akakuja akanijengea. Hivyo nimependa. Na engineer Ian. Project kama hii kwa ule anataka kuimplement. Tuseme tu kama hii example ilitumia how many panels? Okay, hii imetumia 85 panels ya kujenga hizi duka 6. Yeah. Na urefu wa panels ni ngapi? Tulitumia 2.7. Yeah. Okay. Unaona hii kitu interesting na hii project ni hybrid. Chini ilijengwa na mawe na juu ni precast. So kuna wale watu walikuwa wananiuliza kama wanaweza fanya kitu kama hiyo. So is that hii inaweza tumika kama good example hii project? Yeah, inawezekana. You see hata kama umejenga na mawe or you have done the slab, juu unaweza endelea na precast. Yeah, so iliendelea seamlessly. Yeah. So cost per unit ya kujenga duka kama hii rental inaweza kuwa ni pesa ngapi hadi finishing? I think tumetumia around 160 per unit. 160k? Yeah, 160 around there. Unaona imeintegrate mpaka the shutter doors, roof tumetumia chuma. Yeah. So by the way precast unaona
it just looks like the normal shops, the stalls we have. Yeah. Mrs. Payakuni, Yeah. umesema hiyo advantage ya cost umeoneaje na precast? Nimeona ikiwa nzuri kwa sababu ni economical. Kwa yenyewe hizi ni nzuri, utumii pesa mingi kwa kujenga kama jengo ingine. Kwa hivyo hii ni mzuri. Okay. By the way, this was just like a sample. Tunaendelea there around I think in total maybe around 40 shops. So tunaendelea nazo. So bado nitakuwa nikirudi huko kwa Mrs. Payakuni tu. Utakuja. Tumepata design, tumeona vile tunafaa kuendelea, so tunafuata tu alongside the road nayo. Yeah. Na huku watu wa Matasia wameoneleaje hii technology? Watu wa Matasia wamependa sana, hawajawahi ona, hata hawajui ziko wapi. Hata walikuwa wananiuliza hizi vitu kwani ni nini hizi? Unajenga naye ni nini? Sasa nikawaambia nyinyi nikijenga mtaona. Na tulijenga na wakaona watu, hata wamekuja wengi na wakaniambia wangetaka kujenga kama kujenga na hii mjengo ya precast. Akawaambia wakiwa ready nitawa introduce kwa engineer Ian. Sasa ndio awatekeza. Ni wengi wanataka. Ni wengi wanataka sana. Mimi ndio wa kwanza. Nafikiri mimi ndio wa kwanza hapa. Hapo hakuna nyumba nyingine imejengwa hivi. Hapa nimeona ma container na mawe ndio. Siote siniona ni mawe na containers. Lakini sasa wataanza kujenga na hii. Yeah. Wanapenda. Wanapenda. Sasa si naona maduka zimeisha. Sasa ni watu washabook. Watu wameanza kuja. Lakini nilikuwa nataka nimalizie yote. Alafu sasa waingie. Wakuje. Okay. Lakini watu wameanza kuja kuuliza. Hata wengine wamebook. Sasa watage by next week. Ni stima tu ingie tu moto. Already hata moto iko kwa hapa tu ni kunini tu kufuga mita. By next week hivyo basi watu wataanza kuingia. Yeah. Naona hata milango tumeweka ile milango madomu na hitaji shutter door. Nimeweka mzuri. Ya security. Na naona hata ni high quality hizi duka. Sione kama hizi ni high quality sana. Hata huku sioni milango ingine imewekwa, sasa ndio wanaanza kuweka. Yeah. Sasa naona ni mzuri for security. Nakaa engineer Ian amekufanyia kazi mzuri. Amenifanyia kazi mzuri. Na tumeendelea na yeye vizuri na bado tutaendelea na yeye. Bado nasikia bado kuna project nyingine tutampatia huku. Na bado tutaendelea tu vizuri na yeye. Sawa. Watu mumesikia story ya Mrs. Payakuni. I hope wale wako na idea kama hii ya kuweka maduka za rental ya kukuletea income. Unajua hata pia Mrs. Payakuni amepea watu wengine opportunity waweze kupata pesa zao kwa hizi maduka. Na hii technology ni fast and efficient na cost saving to the client. So kama ulikuwa na similar idea, I hope story ya Mrs. Payakuni imekuinspire ili wewe uweze kuanza rental zako katika town yako. So kwa niaba ya sisi tunasema asanti kwa kuwatch video. Na tutapatana kwa video ingine. Asante.